know it was this serious, man. I did Topia double CC. Oh. The best thing ukienda gamali wendo kwe underestimated. Lakini yani uwezagi jua ni channel. Ni venye hata unapata kwa hizi makampu bigi. Msana kuambia mimi nianza hapa kama sio kupika chai. Sasa nimeenda sasa mpaka siku hizi mimi ndio messenger. Kuna the first time nenda kuwork na HCR, UNHCR. So waliniambia eh, na wewe boy mtaa unajua hapa lazima uko na sijui hiyo job description ni kuonesha ma PhD nini. Kini mimi madam ananiambia jiamini. So PhD labda hata inamaanisha Panadol. Beba Panadol. The first time kabla nikuwe hard Safaricom, niliwadia job tena tu za sales. Hiyo ndo nilikuwa nasema usiacha kwa job, jujui ni wapi itakupeleka. Kulikuwa na kitu inaitwa ongea taarifa. Sijui ilikuwa 209 ama 208. Si ndo ulikuwa tunapatia na leaflet hizi hapa uko around about buda zo, hey, ingia hii taarifa na cheki ukiongea 3 minutes inaanza kukata fiu fiu. Na ina nilipoga 2 so 3 so. But the next time nilikuwa hard na serve. Eh, tuliongea figa zingine, jo hata mimi nikashtuka. Mimi sema figa tu ile unajaribu tu. Jo ujiamini. Then simnipige 6 hapo. At hey, that's fine. That's mbona unasema, "Ah, bora ningesema 10 bana." Eh? So, first Kenya nakuwa gona sema ilikuwaje sisi tulitoka mtaani. Chagua mabeshte zako. Hiyo tu yani, chagua mabeshte zako. Na usijaji wasejua hata wa magang hasa wanakuwa gamtani. Hao ndio sisi walikuwa wanachunga hata kuliko mabuda zetu. Juu msee wako kwa street mazee pale kwa kona, ukimwambia unasikia njaa na juu unasikia njaa genuine. Buda wako anaweza kwambia ah tulia di jioni. Yeye atakupeleka kubaye chapo choma pale hivyo. Usitrai ku fake ndio ufitin. Usiwai yani yo ndo sasa inatoka kuuza soul. Yo umejiuza. Ume sell out. Si I sell out for anyone yani they are not worth it. Hakuna product kwa hii world is worth yourself selling unless una sell for mtoi wako. So lazima ujue wewe nini unafanya kwa hii biashara. Unafanya salon ndio areshwa kuje waonage ama unafanya salon juu unataka ku buy keja ama unataka ku make dough. Hii biashara especially kaa huko kwa sijui celebrity sitakaa kuita celebrity but hiyo celebrity life ni hard sana wasee ku maintain wasee kukuwa realistic for who they are.